Hujambo na karibu sana mpenzi wa MTV UK. Siku ya leo nikaweze kukuletea ujumbe na neno la Bwana. Majina yangu naitwa mchungaji Joel Burton na Yusu ni Bwana. Nataka tukaweze kuangalia neno la Bwana wakati huu, na ningependa tuende moja kwa moja katika Biblia yako na tukaweze kuisikia sauti ya Mungu majira haya popote pale ulipo na wakati huu, na Bwana atakubariki. Nataka tukaweze kuliangalia neno la Mungu ambalo unalielewa sana, ambalo maybe hata ulikuwa umelisoma asubuhi ama ulisoma jana wakati ulipokuwa umelala. Lakini si uniruhusu tu nikaweze kunenea maisha yako na tukaweze kuisikia sauti ya Mungu kutokana na neno hili ambalo liko katika kitabu cha Yeremia. Nikitaja Yeremia, ninajua unaelewa ni Yeremia ngapi, na unaweza hata ukaikariri kwa sababu unaifahamu. Lakini Bwana anasemaje na maisha yetu siku ya leo? Yeremia 29 and verse 11. Yeremia 29 and verse 11. Maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana. Maana ninayajua mawazo ambayo ninawawazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa maana nayajua mawazo ambayo ninawawazia ninyi, asema Bwana. Mpendwa, wakati mwingine unaweza kuwa unapitia hali ngumu na nzito katika maisha yako, na mawazo yako yakawa na tashwishi kwa sababu ya zile hali ambazo unazipitia. Mawazo yako na roho yako ikawa na shida, na hata wakati mwingine ukaliona neno la Mungu ni kana kwamba si la ukweli. Na wakati mwingine ikafika mahali ukaona kana Mungu yale mambo ambayo anayaongea si ukweli. Lakini ningependa siku ya leo ukaweze kufahamu kitu kimoja, ya kwamba anayeongea ni Mungu wako. Anayeongea ni muumba wako. Anayeongea hadanganyi, yeye ni mkweli. Na huwa analifuatilia neno lake. Na kama kweli amesema mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo mazuri, regardless na challenges, regardless na changamoto, regardless na kipindi ambacho uko kwa wakati huu, kama ni yeye Mungu amesema ya kwamba mawazo ambayo anakuwazia wewe ni mawazo mazuri, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya upendo, kwa sababu Baba anakupenda, anakufikiria vizuri. Huyu Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Wakati huu kuna hali ngumu, hasa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mvua imenyesha nyingi na mvua imeleta maafa makubwa. Watu wameangamia, watu wanaomboleza kwa sababu ya mvua ile. Nyumba zimebebwa na maji, biashara zimebebwa na maji. Imefika mahali watu wakakosa matumaini. Imefika mahali watu wakavunjika mioyo. Yesu alisema kwamba katika kile kitabu cha Yohana 14 na mstari wa kwanza, ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, ni kwa sababu mnamwamini Mungu. Wapendwa, nataka neno hili likufikie popote pale ulipo. Ninajua hali ni ngumu, I know, kwa sababu kuna wakati tulipitia changamoto kama hizo miaka ile ya 1997, 1998 kama siko kwa makosa, wakati El Nino
ilianguka nchini. Wakati ule tulikuwa Lamu, mimi mwenyewe ningekufa wakati ule, ni Mungu aliniokoa. Ilifika mahali nikagonjeka paka, mama akaja akaniambia, sasa mwanangu, nimekufungua, sitaki kuona ukiugua tena, sitaki kuona ukiumia tena. Lakini kumbe Mungu alikuwa hajamalizana na mimi. Mvua ikanya wakati ule, mambo yakaharibika, tukawazika watu wengi. Nakumbuka wengine hata tulikuwa tunaenda kuwazika, mnachimba kaburi lakini hamwezi mkamzika yule mtu kwa sababu maji yamejaa mpaka chini ya kaburi. Makaburi yakafufuliwa kwa sababu mvua ilikuwa imejaa kila mahali. Kuna mtu ambaye nakumbuka alikuwa ni mshirika wa kanisa letu wakati ule tulizika. Nakumbuka tulizika watoto wake wa nne, nafikiri kwa miezi kama minne, sijui ni minne ama ni mitatu, mpaka jamii yake kutoka bara wakaja wakamchukua, wakamwambia waliobaki hawatakufia hapa. Wakati ule wa El Nino, mvua ikanya usiku na mchana, lakini kumbe Mungu bado alikuwa anatuwazia mawazo mazuri. Inawezekana kuwa ni mara yako ya kwanza kuona hali kama hii za mvua kama hii, lakini ilikuweko na Bwana akatuokoa. Wale ambao mumewachwa na watoto wenu, wale ambao mumewachwa na wapendwa wenu, ninawaombea Mungu akawape faraja, kwa sababu tu ni Mungu ambaye anaweza akawatuliza. Ni Mungu tu ambaye anaweza akawapa amani ya moyo na amani ya mawazo. Wakati huu na kipindi hiki kizito, wakati huu wa majozi mazito na hali ngumu za maisha, nyumba imebebwa, biashara imebebwa, wengine walikuwa nafuga, mifugo imebebwa na maji, lakini huo sio mwisho wa maisha. Nimekuja nikutie moyo katika hili neno la Bwana. Mungu anasema kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema. Usisikie sauti ya shetani, usisikie sauti ya adui, usisikie sauti nyingine ambayo inakuambia Mungu ameniacha. Usikubali kuisikia hiyo sauti ambayo ni ya adui, ya kukuonyesha kwamba Mungu amesababisha mambo haya. Isifike mahali ukamchukia Mungu. Mpendwa, neno linasema ya kwamba katika kinywa cha Mungu, kwa sababu anasema ya kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema ili akaweze kukupatia kesho iliyo na baraka, ili akaweze kukupatia kesho iliyo na ufanisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo endelea kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu katika hali hiyo, ni kwa sababu Mungu yeye ndiye ambaye anakuelewa. Nilikuwa naangalia wakati wana wa Israeli walikuwa kule Misri na wakatumika kwa miaka 430. Watu wale walikaa katika hali ya utumwa, watu wale walikaa katika hali ya kusumbuka, watu wale walikaa katika hali ya mateso, watu wale walikaa katika hali ya kulia. Waka ikafika mahali wakaona ya kwamba maneno yale Mungu aliongea na Ibrahimu baba yao ni kana kwamba yalikuwa ni ya uongo. Lakini Mungu bado alikuwa anangojea wakati, lakini Mungu bado alikuwa anawaza na anafikiria mambo ya watoto wake, kuwatoa katika nchi ya utumwa. Mpendwa, nimekuja na neno la Bwana wakati huu ili nikwambie huo sio mwisho wa maisha. Mungu kwa neno lake anasema ya kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema. Hata katika hiyo hali, Bwana bado anakuwazia mawazo yaliyo mema. Hata katika kuachwa na watoto wako, hata katika hali hiyo ya kuachwa na wapendwa wako unaowapenda sana, Mungu anasema ya kwamba bado anakuwazia mawazo yaliyo mema. Hata kana kwamba biashara zako zimebebwa na maji, hata kana kwamba kunaonekana hakuna matumaini ya kesho, hata kana kwamba kunaonekana ni kama umefika mwisho. Sasa ulikuwa na mali yako, lakini sasa umeanza kuomba misaada kwa watu, bado Mungu anasema ya kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema ili akaweze kukupatia maisha ama akakupatia kesho iliyo na ufanisi mwingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Anakuwazia mawazo mema, mawazo ambayo sio ya ubaya,
mawazo ya amani. Tazama Mungu anavyonena na moyo wako wakati huu, ya kwamba anakuwazia mawazo ya amani. Haijalishi ile hali uko nayo wakati huu, haijalishi ni nini ambacho umepoteza, lakini neno la Bwana linalotoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe anasema kwamba anakuwazia mawazo ya amani. Mawazo ya amani ni kusema kwamba kuna mipango ambayo Mungu anayoipanga kwa sababu ya kesho yako. Nilikuwa nasikiza wimbo wa Martha Mwaipaja ambao alisema kwamba nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayaona katika maisha ukashindwa useme nini. Na wakati mwingine ukiongea, utaongea uongee vibaya. Na kwa hivyo mwimbaji huyo akisaidiwa na Roho wa Mungu akasema, Bwana nisaidie kunyamaza. Okay, alikuwa anaongea kwa sababu maybe ya watu wale ambao walikuwa anamuongea, walikuwa anamuona, walikuwa anamsengenya, walikuwa wanamdhihaki, walikuwa anaongea mambo mabaya kinyume na yeye, lakini akamwambia Bwana amsaidie kunyamaza. Na hivyo ndivyo ningekuambia leo mtu wa Mungu, ya kwamba wacha Mungu tu akusaidie kunyamaza, kwa sababu haujui mpango alionao juu yako. Haujui ni nini anachokipanga kwa sababu ya maisha yako ya baadaye. Na kwa hiyo ni vyema ukasubiri, ni vyema ukanyamaze, ni vyema ukatulie na ukamngoje Bwana, ni vyema ukakae kimya na ukamngoje Bwana. Ndiyo maisha yameharibika, ndiyo umerudi zero, lakini wacha Bwana akusaidie kunyamaza, sababu anasema kwamba anakuwazia mawazo ya amani, mawazo mazuri, mawazo ya mema, mawazo ya kukuinua tena, mawazo ya kukusimamisha tena. Bwana anakuwazia mawazo ya kukubariki tena. Bwana anakuwazia mawazo. Angalia Ayubu, vitu vyake vyote viliisha, na hata marafiki wakamwambia sasa ajipange, na hata mke wake mwenyewe akamwambia na mtukane Mungu ili akaweze kufa. Lakini Ayubu akajua kwamba kila kitu ni kipindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Akajua haya ni mambo tunayataisha. Na kumbe Mungu alikuwa bado anamwazia Ayubu mambo mazuri. Kumbe Mungu alikuwa anamwazia Ayubu maisha mazuri. Alikuwa anamwazia mawazo ya amani. Sababu tunaposoma neno la Bwana tunaona ya kwamba baada ya Ayubu kukaa na kutulia na kumngoja Mungu, ingawa alikuwa amesukumwa, watoto wake wakafa, wanyama wake wakafa, mwili wake ukaguswa, akabaki bila kitu, yeye alimngoja Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haikuwa rahisi kwa Ayubu. Unaweza kuwa unapitia kipindi kama hicho siku hii ya leo. Vitu vyako vimeisha. Umebaki ni wewe tu. Umebaki ni wewe mpendwa, unabaki ni wewe na Mungu. Usiache kumpenda Bwana, usiache kumpenda huyo Mungu. Ni kwa sababu kwa mawazo ambayo anakuwazia ni mawazo ya amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hajakuacha, na Mungu hawezi kukufanya ukaweza kuwa mabaki kama hana haja na wewe. Mungu kuna mipango ambayo anaipanga hata kana kwamba wewe huioni. Na ndio maana yake nikatangulia kukuambia usikubali kuisikiza sauti ya adui. Ni kwa sababu adui atakufanya umchukie Mungu. Mpende Mungu wako kwa sababu kuna mipango ambayo anaipanga kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo neno hilo ndio nilitaka nikaweze kuja kushia na wewe. Ni kipindi kizito, ni kipindi kigumu, ni wakati mgumu huu, lakini Bwana atapatiana njia. Bwana atapatiana wepesi katika hiyo hali ambayo unayoipitia. Mungu wa mbingu atapatiana wepesi na kila kitu kitasimama kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kama ni yeye anayeongea, nataka ujue kwamba akiongea Mungu ameongea. Nataka ukajua kwamba akisema amesema. Akisema kwamba anakuwazia mawazo ya amani, kubali hivyo ya kwamba mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, ili akakupe kesho iliyo na ufanisi, ili akakupe kesho iliyo na afya, ili akakupe kesho iliyo na baraka, ili Mungu huyu akakupe kesho iliyo na kuinuliwa. Mungu akusaidie kunyamaza ili ukangoje ni nini anachokipanga na maisha yako, kwa sababu huenda utaongea uongee vibaya vile ambavyo sivyo. Tulia, mngoje Mungu. Hata kama watu watakusukuma na wakuonyesha kwamba Mungu amekuacha, hata kama watu watakusukuma na waone Mungu amekuacha na Mungu hana haja na wewe, nataka nikuletee neno hili popote pale ulipo, nikuambie mawazo ya Mungu kwako ni kwamba anakuwazia mawazo ya amani na si mawazo ya ubaya. Hivyo ndivyo ningependa ujue, hata kama hali ni mbaya, hata kama kumenyesha sana, hata kama umebachwa bila chochote, mawazo ya Mungu juu ya maisha yako ni ukaweze kujua ya kwamba anakuwazia mawazo yaliyo
yaliyo mema, anakuachia mawazo ya amani ili akakupe kesho iliyo na kuinuliwa, ili akakupe kesho iliyo na ushindi. Bwana akubariki. Amen.